Mungu atusaidie. Kwa hivyo leo tuangalie uchanganuzi wa sentensi ambatano. Sentensi ambatano nilikwambia ni sentensi ambazo zina sentensi sahili mbili zimeunganishwa kwa kutumia kiunganishi. Au nilikwambia pia sentensi ambatano ni vishazi huru viwili vilivyoletwa pamoja kwa kutumia kiunganishi. Nataka kukosoa mahali kuhusu sentensi sahili. Sentensi sahili ni sentensi yenye nini? Wazo moja, wazo ni moja. Wazo liko pale ni moja. Kwa hivyo kunaweza kuwa kuna vitenzi viwili, si vile nilisema kitenzi kimoja. Kunaweza kuwa kuna vitenzi viwili lakini kimoja ni kisaidizi na kingine ni nini? Kikuu. Kwa hivyo kile kinakuwa ni kimoja ni kile kikuu. Kwa hivyo ukiangalia pale kwa katika zoezi umeambiwa kabla hata tuchanganue tuliambiwa nilikwambia hatua za uchanganuzi. Kwanza unaandika sentensi. Kisha unaandika sehemu kuu za sentensi ambayo iko ni kundi nomino na kundi tenzi. Kisha unaonyesha aina za maneno na mwisho unaonyesha sentensi yenyewe. Sasa tofauti ya sentensi sahili na sentensi ambatano katika kuchanganua au kule kupambanua kujua vijenzi vyake ni kwa sababu hapa kuna sentensi ngapi? Mbili. Lazima uandike sentensi ya kwanza na sentensi ya pili. Sasa alafu unaendelea na mtindo huo. Na lazima hapa katikati kuwe na nini? Kiunganishi. Lazima kukiunganishi kionekane. Nakumbuka muhimu nilikuambia ukipata sentensi kama hii. Yeye upenda kusoma gazeti ilhali mwanawe upenda kutazama katuni. Nikwambia jambo la kwanza ni kujua hii ni aina gani ya sentensi. Sentensi hii ni sentensi ya ambatano. Kwa sababu ina nini? Ilhali na pia unaona kuna kishazi huru na kishazi huru kingine, si ndio? Kwa hivyo aina za maneno yeye ni kiwakilishi upenda kitenzi kusoma kitenzi gazeti nomino mwanawe nomino kupenda kitenzi kutazama na katuni nomino. Muhimu pia siku kukumbusha kukuambia kuwa wakati una vitenzi viko kama vinne lazima uvipe useme kitenzi cha kwanza kitenzi cha pili si ndio kitenzi cha tatu kitenzi cha nne. Lazima uvipe nini? Lazima uvipe nambari. Lazima viwe na nambari pale chini. Hata wakati mwingine vikiwa vina nambari, ukipata kuna kitenzi kisaidizi. Kama upenda ni kitenzi kisaidizi, uandiki tu tape yake unaweka S kidogo pale chini. Unaelewa? Kama hapa upenda, kuna kitenzi kisaidizi upenda. Unaweka ile S ndogo pale. Alafu unakuja... Tulisema baada ya kuangalia aina za maneno unagawa katika kikundi nomino na kikundi tenzi. Nikwambia kikundi tenzi kinaanza mahali kitenzi kipo, si ndivyo? Kikundi tenzi ni upenda kusoma gazeti, si ndio? Kwa hivyo kundi nomino ni yeye peke yake. Haya, upande huu kundi nomino ni mwanawe na kundi tenzi ni upenda kutazama nini? Katuni. Kwa hivyo ukikuja hapa kuandika sentensi yenyewe unaandika hapa sentensi kuu ambayo ni sentensi hii yote. Kisha kutoka sentensi hii kuu kuna sentensi zingine ngapi? Mbili. Kwa hivyo unaita sentensi ya kwanza na sentensi ya pili. Kisha pale katikati kuna nini? Kiunganishi. Si unaona hizo tatu zote ziko katika nini? Mstari mmoja. Si unaona ni mstari mmoja? Zote ziko katika mstari mmoja. Sentensi vile iko sentensi ya kwanza kiunganishi na sentensi ya pili. Sasa unakuja hapa, sasa unaendelea vile nilisema. Kwanza unaandika kikundi nomino na kikundi nini? Tenzi. Kikundi nomino na kisha hapa kundi tenzi. Haya. Na upande huu pia sentensi ya pili. Lazima zote ziwe katika mstari mmoja. Unateremsha hivi kidogo kwa sababu itaenda mpaka mwisho. Unakuja hapa unaandika pia hapa kuna kikundi nomino na kundi tenzi. Ya pili sasa unakuja hapa sasa kuandika aina za maneno. Hapa kuna nomino. Na hapa kwa kikundi tenzi kuna kitenzi, kitenzi na nini? Na nomino. Kwa hivyo unagawa vizuri mara tatu. Kitenzi na nomino. Alafu unakuja upande huu.
kuna nomino, kitenzi, kitenzi, nomino. Kwa hivyo hapa unagawa mara moja kwa sababu hapa kuna nini? Nomino pekee. Kisha hapa ni tatu pia. Ndio mara lazima uchore kwa penseli. Kuna kitenzi, kitenzi na nini? Nomino. Kisha sasa angalia zamu tu katika mstari mmoja. Sasa hapa ndio unakuja chini sasa unaziandika zote katika mstari mmoja, unateremsha sasa. Angalia zote ziko katika mstari mmoja. Ni muhimu ziwe ile sentensi itokee katika foleni moja na fululiza. Inafululiza bila kukwama. Kwa hivyo unakuja hapo unasema yeye upenda kusoma gazeti. Ilhali mwanawe upenda kutazama katuni. Alafu unaweka kitovu. Sasa tumechanganua sentensi ya ambatano au ambatani kwa kutumia mchoro wa nini? Matawi. Na lazima nimekuambia, angalia, ukiangalia kundi nomino inafululiza kutoka mwanzo hadi mwisho. Angalia aina za maneno kisha sentensi yenyewe. Na angalia sentensi ya kwanza kiunganishi sentensi ya pili zinakuwa kwa foleni moja. Lazima sentensi yako iwe iko namna hiyo. Angalia. Kisha kuna sentensi ya pili. Kuna swali? Nakumbuka hapa nilikuambia kwa sababu hiki ni kitenzi kisaidizi unaweka kuweka nini kisa pale. Hicho ni kisaidizi na hicho ni kisaidizi. Kisha kuna sentensi ya pili. Wanafunzi hodari. Wanafunzi hodari. Wamepata ufadhili. Wamepata ufadhili kwenda kusoma ng'ambo. Hiyo ndio sentensi ya pili. Sawa. Nikwambia, Lazima sentensi hiyo, lazima sentensi ya kwanza, lazima sentensi au kishazi huru, lazima kiwe na nini? Kitenzi kikuu. Sentensi sahihi, Oh, nikiwakilishi ya pole. Nikiwakilishi. Ndiyo, nikiwakilishi. Kaya tuendele, sentensi hii. Hii ni aina gani ya sentensi? Umeandika nini kwenye kitabu? Ni sentensi? Ni sentensi sahili. Kwa sababu jambo la kwanza hakuna sentensi bi. Hakuna vishazi huru viwili, si ndio? Nomino. Kivumishi, wamepata ufadhili kwenda kusoma. Ng'ambo ni nini? Kwa nini nomino? Nakuuliza, kwa nini siwe nikielezi na kuna inaelezea zaidi kuhusu nomino gani hapo? Ufadhili kama ni nomino, sijakataa, nimekuuliza ng'ambo. Ng'ambo ni nomino ama ni kielezi? Kwa nini ni kielezi kwa nini? Kwa hivyo ikiwa hapo inakuwa ni sentensi, si ni moja sahili, si tulichanganua sahili. Kwa hivyo ikiwa ni sahili kunakuwa kuna upande wa kikundi nomino na kundi tenzi inaanza wapi?
nimepata. Kwa hivyo hapa ni nomino na nini? Kivumishi. Kisha unaandika sentensi yenyewe pale chini. Sili sawa? Sasa hapo ndio sijui ukatasi. Wakati wameleta mtihani alafu wanasema kwa kila kosa, kama umekosa wanakuondoa sijui ni nusu, huwa sielewi vile wanasaisha ukikosea moja. Lakini huwezi pata chini ya tatu, si ndio? Kama umekosea moja, kwa sababu hii inakuwa na alama ngapi? Nne ama tatu, inalingana. Kuna wakati ina nne, kuna wakati ina. Kuna mwaka hata wakuleta, walileta tu ile sentensi. Waleta sentensi yenyewe. Waleta sentensi, waleta maneno, uyaandike yawe sentensi changamano. Bila unaletewa maneno kama nomino imewakilishwa kwa na, wanakwambia hii sentensi uitengeneze iwe maneno na ionyeshane ni sentensi changamano. Tayari sentensi yenyewe kama haiko katika matawi. Wakati mwingine wakaleta nusu matawi, alafu wanakwambia ukamilishe hiyo sentensi. Inalingana na mwaka huo. Shule mpya. Wanashangaa wanafunzi ukimwambia soma hii, wanakwambia ni alama moja, sitasoma hiyo, sitafanya. Ilhali kila alama inafanya nini? Inachangia. Wakati huo utajuaje kama ukanishaji hautaleta ukiwa nini? Rahisi. Jifunze kila kitu. Hata hisabati jifunze kila kitu. Sema unajifunza hii hesabu ya alama tano, hii ya alama saba sitafanya. Umeshaanza kufeli. Jifunze, soma kila kitu. Sijui nitakwambia nini. Kwa hivyo, hii ni aina gani ya sentensi kwanza? Ulipata ni aina gani ya sentensi? Sasa kwa nini nimeacha kuzungumza? Ni sentensi? Ambatano kwa nini? Kiunganishi kipi? Hili ndio nini? Kiunganishi. Ndio. Kwa hivyo shule ni mpya. Zinahitaji kukaguliwa. Hili tumesema ni kiunganishi. Wanafunzi wapate elimu bora. Hati ni kielezi, ni kivumishi, elimu bora, si ndio? Kisha sasa hapo
umepata sentensi mbili, sentensi ya kwanza na hii nyingine ya pili. Kwa hivyo tugawe katika kikundi nomino na kikundi tenzi. Kikundi tenzi kinaanza wapi? Zinahitaji, si ndio? Kikundi tenzi, kikundi nomino. Na hapa kwa wanafunzi wapate hapo ndio kikundi tenzi inaanza. Kwa hivyo upande huu ni kikundi nomino. Kijua hivi umeshachanganua, unaanza na sentensi ambayo ni sentensi moja kuu. Kisha unagawa mara mbili. Kuna sentensi ya kwanza na kuna sentensi ya pili. Kisha upande wa sentensi ya kwanza kuna kikundi nomino na kikundi nini? Tenzi. Kundi nomino na kundi tenzi. Lakini nimesahau kuweka hapa katikati lazima kuwe na nini? Kiunganishi. Na upande wa sentensi ya pili kuna kundi nomino na kundi tenzi. Upande wa kundi nomino kuna nomino na kivumishi. Na upande wa kundi tenzi kuna vitenzi viwili. Upande wa kundi nomino wa sentensi ya pili kuna nomino peke yake. Upande wa kundi tenzi kitenzi, nomino, kivumishi. Kisha pale chini unaweka. Kuna baadhi ya miongozo ambao hawajaweka kama una vitenzi viwili hawajaweka kitenzi cha kwanza, cha pili, cha tatu. Miongozo ya kanteli hawakuweka na kuna wengine wameweka. Kwa hivyo unaandika sentensi yenyewe pale chini shule. Lakini walisema lazima hii sentensi ifululize hivi mara moja. Ifululize hivi jinsi sentensi inapaswa kuandikwa. Na ianze kwa herufi kubwa na ikamilike kwa kitone. Walisisitiza.